أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia ziada za khairi bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rahma zake ameendelea kutuchunga tukawa katika vikazi kama hivi ambavyo ndani yake tunakumbushana na kuzinduana yaliyokuwa mazuri katika dini yetu. Na tusisahau kunuia itikafu kwa muda huu ambao tupo, kwa maana tujifunge na msikiti tupate fadhila hizo mpaka mwisho wa kikazi kama hiki. Alhamdulillah, kama ambavyo amesema shekhe wetu, imamu wetu, ya kwamba darsa ya leo tutaangalia tathmini. Je, tangu tumeanza kufunga, sio miaka hiyo, Ramadhani hii ya mwaka huu imeweza kukufikisha level gani ibada yako hii ya funga? Kwa maana umepanda kiwango gani, ama kama ni kushuka umeshuka kwa kiwango gani? Siku zote mwanadamu anapofanya kitu chochote lazima aangalie faida inayopatikana katika kile kitu, na lazima aangalie malengo yanayompeleka katika faida ni yepi, na lazima ajue kuna mambo ambayo akiyafanya inakuwa ni sababu ya yeye kupata faida, na kuna mambo akiyafanya inakuwa ni sababu ya yeye kupata hasara. Ibada ya funga namna ilivyo iko namna hiyo. Allahu tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa ibada ya funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo ni nyinyi mfikie kwenye kiwango cha ule uchamungu. Sasa uchamungu kawaida yake kuna muda unapanda na kuna muda uchamungu unashuka. Yazidu bitaa, uchamungu unazidi pale ambapo mtu anafanya matendo mazuri ya kumridhisha Allahu tabaraka wa taala, lakini wayanqusu bil ma'siyah, kanuni ya uchamungu unaondoka pale ambapo mtu anazidisha maasi. Sasa Ramadhani ni mwezi wa uchamungu. Ramadhani ni ibada ya funga inapatikana, inatufikisha katika level ya uchamungu. Swali ambalo lazima tujiulize mimi na wewe, Ramadhani imekubadilisha vipi? Katika maisha ya kawaida mwanadamu ni mtu mwenye kukosea, na yule ambaye hakosei si mwanadamu huyo, lakini sifa ya mwanadamu ameumbwa akiwa na mapungufu ya kukosea. Na ikaletwa Ramadhani kwa malengo maalum ya kumfanya mtu awe mcha Mungu, kwa malengo maalum ya kumtoa mtu katika hali fulani ya uduni akawa katika hali iliyokuwa nzuri. Tathmini yako wewe mwenyewe. Sayyidina Umar anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jifanyieni tathmini nyinyi wenyewe kabla hamjafanyiwa tathmini na Allahu tabaraka wa taala. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, na nyie wenyewe mpime matendo yenu mnayoyafanya kabla hayajapimwa hayo matendo. Tangu tumeanza Ramadhani mpaka sasa hivi umesoma Qur'ani kiwango gani? Kila mmoja ajihesabu yeye mwenyewe, na kila mmoja ajifanyie tathmini yeye mwenyewe. Tangu Ramadhani imeanza
mpaka leo lazima ujifanyie tathmini. Sala za jamaa, umeswali umepata takbira ya jamaa mara ngapi? Takbira kuhirimia swala ya imam. Imamu anaanza Allahu Akbar, wewe uko nyuma ya swafu, swala ngapi? Yawezekana swala ya magharibi watu wengi tukaipata ile maghrib, adhana Allahu Akbar, tuko ndani ya msikiti. Swala nyinginezo yawezekana isha wengi tukaipata. Vipi kusula asiri? Vipi ya dhuhuri na swala ya subhi? Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ibada ya funga malengo tuwe wacha Mungu, lakini huu cha Mungu utauhisi wewe mwenyewe. Ikiwa wewe mwenyewe hauna tathmini kwa matendo uliyoyafanya, umeharibikiwa. Baadhi ya watu ndani ya Ramadhani, mwanzoni mwa Ramadhani, ilikuwa Ramadhani imekuja kwao, ilikuwa shauqan wa mahabban, wakiwa wana mahabbatan wa shauqa, yani wana mapenzi, wana hamasa. Yani kuna watu mwanzoni wa Ramadhani ilikuwa uambii kitu kuhusu ibada, pengine tarawehe msikiti ulikuwa unajaa ama unakaribia kujaa, lakini baada ya masiku kuondoka, watu wakipungua, lazima tufanye tathmini, nini tulichokifanya tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka hivi sasa, sisi wenyewe bila kuangalia watu wengine. Ramadhani imeanza, pengine tulikuwa ni watu wa adhkar, ilikuwa ukikaa chini asubuhi, ule uradi ambao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, mwenye kusema maneno hayo mara 100 anashushiwa jopo la malaika kuwa ni walinzi wa kumlinda mtu huyo. Ukiyasema asubuhi, malaika wanashushwa kukulinda asubuhi mpaka inafika jioni, na ukiyasema jioni, malaika wanashushwa wanakulinda kuanzia jioni mpaka asubuhi ya siku inayofuata. Maneno hayo ni mara 100 tu, ukisema unaandikiwa hilo, unafutiwa madhambi, na unaandikiwa ni kana kwamba umekomboa watumwa 10 katika kizazi cha Nabii Ismail. Baadhi ya ulama wakasema wale watumwa 10 maana yake ni Waislamu, yani umekuta Waislamu wanateseka, wanaumizwa, wameuzwa, ni watumwa. Wewe yale maneno yako kuyatamka mara 100 sawa sawa na mtu ulienda kuwakomboa hao Waislamu. Maneno yenyewe ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Baadhi ya watu kila asubuhi tulikuwa tunayashika mwanzoni mwa Ramadhani, kila jioni. Sasa hivi tuko wapi? Ndiyo al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, miongoni mwa maneno yake anasema ya kwamba as-sa'idu, mtu mwema, man istaghalla Ramadhana litaghyiri hayatihi, ni yule ambaye ameitumia Ramadhani kuyabadilisha maisha yake. As-sa'idu, mtu mwema, man istaghalla Ramadhana litaghyiri hayatihi, ni yule ambaye ameitumia Ramadhani kuyabadilisha maisha yake. Washaqiyu, na mtu muovu, man kharaja minhu kama dakhala, ni yule ambaye Ramadhani imeondoka kwake kama ilivyoingia. Maana yake imeingia Ramadhani, upo katika hali fulani, inaondoka Ramadhani bado upo katika hali ile, huna mabadiliko, huna maboresho ya ibada, huna kheri ulizozidisha, wewe ni muovu. Lakini as-sa'idu, mtu mwema, man istaghalla Ramadhana litaghyiri hayatihi, ni yule ambaye ameitumia Ramadhani kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa maisha yake. Binadamu huwa anakosea nje ya Ramadhani, ndio Allahu tabaraka wa taala anasema waqulu linnasi husna, sema waambie watu maneno yaliyo mazuri. Ukiangalia maneno haya, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema inapokuwa mmoja wenu amefunga,
basi fala yarfuth wala yaskhab wala yajhal, asiseme maneno mabaya, asitukane, asifanye mambo ya hovyo yoyote. Nje ya Ramadhani unaweza ukawa ni mtu wa mizaha. Ndani ya Ramadhani mizaha inaruhusiwa. Ukiona uwezi kumtania mtu uliyekuwa ukimtania nje ya Ramadhani, basi yawezekana matani yenu hayakuwa mazuri, inabidi muyawache. Ikiwa kuna maneno ulijizuia ndani ya Ramadhani kwa kuogopea utatengua funga yako, haya maneno nje ya Ramadhani pia hayafai. Ndio Ibn al-Qayyim akasema, as-sa'idu man istaghalla Ramadhana litaghyiri hayatihi, mtu mwema, mtu bora ni yule ambaye ameitumia Ramadhani kwa ajili ya kuyabadilisha maisha yake. Ramadhani Mtume anatufundisha hata mtu akikutukana, wa inimruun shatamaka, ikitokea mtu amekutukana, baada ya kuwa amekutukana unatakiwa kumwambia nini? Inni saimun, inni saimun. Je, mabadiliko haya kwako yamepatikana? Kauli nzuri unazo tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka leo tulipofikia, tayari kuna mabadiliko ambayo umeingia nayo? Au maisha yako ya nje ya Ramadhani ndio maisha yako ndani ya Ramadhani? Ndio walikuwa salaf wema waliopita wakiishi maisha yao yote wanaishi kama wapo ndani ya Ramadhani. Tuambiwa ya kwamba miezi 6 walikuwa wakimuomba Mungu awaletee Ramadhani ikiwa na baraka kwao, kama alivyokuwa akisema Imamu, hakuna jambo zuri kama kupata baraka. Alafu baada ya Ramadhani kuondoka, hii miezi iliyobakia wanaitumia, ya Rabbi tuletee Ramadhani, ya Rabbi tunaiaga Ramadhani. Leo maisha yetu hatuwezi kuitumia Ramadhani kuwa ni kipimo cha kubadilisha hali zetu. Ikiwa bado katika maisha ambayo unaishi ndani ya Ramadhani bado unadaiwa abaya na hawara, anakutumia message, bwana inakaribia sikukuu hiyo, unajua kuna abaya la Idi, na wewe unamwambia usikonde, utapata la azizi, utapata mpenzi, utapata baby, na hujamuoa. Sheikh, Ramadhani bado haijakubadilisha. Ikiwa Ramadhani bado wewe kazi yako sadaka msikitini hutoi, wazazi wako nyumbani huwafanyii kheri, lakini bado mwanamke wako anakuambia leo daku imekaa vibaya, sio mkeo, hawara wa nje, na bado unatuma pesa kule, unaacha kufanya khairati msikitini, watoto wa ndugu zako mayatima, kuna ndugu zako wasiojiweza, misikiti inahitaji kuboreshwa na kadhalika, wewe unapeleka mzigo nje kwa hawara, ndani ufanyi jambo, bado Ramadhani haijakubadilisha. Ikiwa bado ndani ya Ramadhani upo na tayari umepanga mpango kazi maalum, ikifika Idi pili bichi. Sijui kama bado yapo haya mambo, alikuwa ni ushamba wa zamani. Nadhani upo, bado yapo Ikifika Idi pili bichi. Wanaolipa nauli kina nani? Wanaume, madem bure. Si ndio inavyokuwa? Ama sio matangazo hayo? Kempu nyingi utakuta mabango yamewekwa, kama ambavyo unaona mabango ya mpira imeandikwa kwamba jamani, Idi pili tunaenda bichi kwa ajili ya kushukuru Mungu, kuenjoy, kufanya kadha wa kadha, nauli kila kichwa kiasi fulani, madem bure. Alokuambia madem bure wapi? Wale mademu wanalipiwa kwenye nauli za hawa wanaume, maana yake na wao wataenda kuilipa hii nauli wakifika huko bichi. Ikiwa umeona wewe unafunga Ramadhani lakini bado una mpango kwamba ikifika Idi umwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado malengo ya Ramadhani hayajapatikana kwako. Ilikuwa itoshe haya maswali tuulizane baada ya Ramadhani. Umevuna nini Ramadhani? Umepata nini Ramadhani? Umebadilika na nini Ramadhani? Lakini inabidi tujipange mapema, tuangalie sasa hivi. Inawezekana kuna watu muda huu tayari washadaiwa dera la Msomali. Bwana, mimi nitataka nswalie Idi.
Yawezekana kuna mtu keshadaiwa abaya, naweza kukuta chuma kimoja kina wanawake 6, kila mwanamke anataka abaya, anajiuliza nitafanyaje. Lakini maskini ya Mungu, mama yake kijijini akimtumia shilingi 10,000 ya sukari, bado anamwambia mama imefika. Basi ikifika wewe unaniambia mama, maana mitandao inawezekana ikawa imeishia njiani, unamsimanga mama yako. Ramadhani imeletwa kwa lengo la kutubadilisha kutoka katika hali duni itupeleke katika hali iliyokuwa nzuri. Na hayo mabadiliko hakuna mtu atayejua mabadiliko yako isipokuwa wewe mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Sifa ya mwanadamu yuko namna hiyo, yeye mwenyewe ana uwezo wa kujua matendo yake, yeye mwenyewe ana uwezo wa kujua aliyoyafanya. Walau alqa ma'adhira, hata kama atatoa udhuru mwanadamu huyo kwamba nilifanya hili kwa sababu fulani, ilitokea kitu fulani, ikawa ni jambo fulani, lakini yeye mwenyewe anajijua. Tukifanya tathmini sisi wenyewe, kila mmoja anajua mimi Ramadhani yangu mpaka sasa 5%, huyu 10%, huyu 15%, huyu 20%, huyu 100%, huyu kadhaa. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Je, mpaka sasa Ramadhani imekubadilisha vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa maneno anayosema, afdalul a'mali adwamuha wa in qalla, ibada iliyokuwa bora ambayo Allahu tabaraka wa taala ahabbul a'mali, Mtume anasema ahabbul a'mali adwamuha, ibada ambayo Allahu tabaraka wa taala anaipenda, adwamuha, ni ile ibada yenye kudumu, wa in qalla, hata ukifanya kwa uchache. Mathalan, Ramadhani imeanza, tuna tarawih. Yule mwenye kudumu tarawih, walau anaswali raka 12 kila siku, 12 kila siku, lakini akamaliza zile 12 zake ndani ya Ramadhani, huyu ni bora kuliko yule ambaye akija anazipiga 20, anapotea wiki, anakuja tena anapiga 20, anapotea wiki, anakuja hivyo. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kutufanya sisi tudumu na matendo mema. Ramadhani imekuja kutufanya sisi tuweze kuyadhibiti matendo mema, wa inqalla, hata yakiwa ni machache. Ikiwa Ramadhani tunahamasishana kuwasaidia wajane, Ramadhani tunahamasishana kuwasaidia mayatima, kuwafanyia wema majirani, basi jambo hili liwe ni maisha yetu endelevu ya kila siku, hata ikiwa ni kwa uchache. Mwaka mara moja unachagua siku kwa ajili ya kualika chai watu nyumbani, kama unavyofanya kualika watu iftari nyumbani, japo ikiwa ni uchache. Sasa hii Ramadhani ndiyo malengo yake makubwa, la'allakum tattaqun, lengo tuwe wacha Mungu. At-taqwa yazidu wa yanqus, kanuni ilivyo ucha Mungu unazidi na unapungua. Yazidu bitaa, ucha Mungu unazidi kwa kufanya matendo ya utiifu mengi. Unaswali sana, unafunga vizuri, unasoma Qur'ani, unatoa sadaka, unawasaidia wasiojiweza. Yani inafikia hatua, mfano hapa nje ya msikiti wa Mtambani kuna barabara, kuwavusha wanafunzi tu, yawezekana kuna mtu ajiwekee uradi tu kwamba mimi uradi wangu, wanafunzi wakitolewa ambao hawapandi gari upande huu wanapandia kule, mimi uradi wangu niwe nawavusha tu. Ni jambo bora ukidumu nalo kuliko kutokujifanyia tathmini nini umefanya. Allahu tabaraka wa taala anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanaofanya juhudi wakatambua kwamba Ramadhani imekuja ina malengo, Ramadhani imekuja ina mpango wa kunitoa hapa kunipeleka huku, akawa anajiangalia yeye mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu watu hawa huwa anawaongoza. Sasa mimi na wewe tangu tufikiwe na Ramadhani mpaka leo,
Yawezekana tumegawika makundi mawili. Kuna watu wanafurahia kuwemo ndani ya Ramadhani. Wako baadhi ya watu namna hiyo, yani anafurahi, anatamani Ramadhani iendelee kuwepo. Na hawa pia wako makundi mawili. Kuna kundi wanafurahi Ramadhani iendelee kudumu na iendelee kubaki kwa sababu ya baraka, khairati ambazo zipo ndani ya Ramadhani, ile kuzidishiwa matendo mema mtu akiwa anafanya, Allah anazidisha thawabu, zile fadhail ambazo ziko ndani ya Ramadhani. Yani inafikia hatua mtu anatamani Ramadhani iendelee kubaki tu kwa sababu anajua mimi ninafanikiwa katika maisha yangu ya kiimani. Lakini kuna mwingine anatamani Ramadhani ibaki kwa sababu ana uhakika mpango wa kula sio mbaya kwake ndani ya Ramadhani. Yani kuna mtu ana uhakika kwamba nisipofuturu kwa fulani nitafuturu kwa fulani, nisipofuturu msikiti fulani nitafuturu msikiti fulani. Na kuna watu shekhe, Ramadhani makwao hawafuturu kabisa. Yeye asubuhi akitoka yuko sehemu, jioni yuko sehemu. Inafikia hatua akashajiwekea mazingira mazuri kwa upande wake, anavyoona kwamba mimi nitakuwa nafuturu huku kule mpaka Ramadhani inaisha. Basi kuna watu wa namna hiyo wanatamani Ramadhani isiishe. Sheikh, leo amealikwa iftari kwa bosi fulani, kesho kaalikwa kwa fulani, kesho kutwa kaalikwa kwa fulani. Anatamani mtu wa namna hii Ramadhani iishe. Lakini kuna wengine watatamani Ramadhani sasa iondoke. Huyu anatamani isiishe. Kuna mwingine anatamani Ramadhani iondoke kwa sababu nao wako makundi mawili. Kuna mwingine maskini anaona Ramadhani kama imemzonga tu. Yani anafunga lakini anatekeleza wajibu tu kwa kuwa ni kutiba alaikumus siyamu. Lakini lau kama sio hivyo, huyu mtu alikuwa anatamani Ramadhani iwe imeondoka siku nyingi kwake. Sasa hali ambayo ipo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea ibada, sio adhabu. Na ile ibada iliyoletwa sisi tujifanyie tathmini sisi wenyewe, nini ambacho tumefanya. Kuna mwingine anatamani Ramadhani ishe leo, lengo na madhumuni aweze tu kuyafanya mambo yake ambayo alikuwa amezuilika kuyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kitu ambacho kipo lazima tujue, Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Na mabadiliko yaliyokuwa bora ni mabadiliko ya kukutoa katika mabaya kuingia katika mazuri. Ndio Ibn al-Qayyim anasema, as-sa'idu man istaghalla Ramadhana litaghyiri hayatihi. Mtu aliyekuwa mwenye akili timamu, mtu mwema, mtu mzuri ni yule ambaye anaitumia Ramadhani kwa ajili ya kubadilisha maisha yake. Kuna makosa akayafanya nje ya Ramadhani, anaona Ramadhani ndiyo muda wa mimi kulia na Allahu tabaraka wa taala. Yako mambo ambayo anajua anazuilika nayo ndani ya Ramadhani. Basi ikiwa mtu anazuilika Ramadhani kumuingilia mkewe wa halali mchana wake, huwezi kumuingia mkeo mchana wa Ramadhani, labda ndio itokee muwe mmesafiri huko, sawa. Lakini maadamu upo wewe mzima, hauwezi kumuingilia mkeo mchana wa Ramadhani. Sasa miongoni mwa tathmini, kama kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka leo ya 10 ngapi, 13, 14, umeweza kujizuia, haujafanya maasiya haya ndani ya Ramadhani, hii ni tathmini ya kwamba unaweza kuishi bila ya kufanya uzinzi. Inawezekana. Kama Ramadhani ya mwanzo mpaka leo hujafanya, unaweza. Sasa hivi imekuwa hatari ya vijana wa leo, unaweza ukawa kwenye darsa alafu linakuja swali tu, anakuuliza swali tu, shekhe, inakuwaje hukumu ya mtu ambaye mchana wa Ramadhani anafunga vizuri alafu usiku wa Ramadhani kateleza? Asa unatelezaje? Ushajua kuna matope, kwa nini uteleze upite huko? Tu anaweza kukuuliza swali kama hilo. Ukishasikia swali kama hilo, jua kuna mtu kashaharibu huyo. Sasa kawaida ilivyo Ramadhani, mchana wa Ramadhani ni Ramadhani na usiku wa Ramadhani ni nini? Ni Ramadhani.
as-sa'idu man istaghalla ramadhana litaghyiri hayatihi. Wewe unashindwaje kutumia Ramadhani kubadilisha mfumo wako wa maisha? Kama ulikuwa ni mtenda dhambi, mlevi mfano, umeweza kuacha ulevi ndani ya Ramadhani, muda wote ulewi, unashindwaje kukomaa baada ya Ramadhani ikawa ndiyo maisha yako yamebadilishwa na hii baada ya Ramadhani? Hiyo ndio tathmini bora. Tathmini bora ya kujifanyia ni kuja na mabadiliko ya maendeleo. Kuna watu hawajiwezi kwa sigara, hawajiwezi, wabovu kupita maelezo. Sasa unaweza ukajizuia na sigara masaa 13, maana yake mchana kutwa wewe hujavuta sigara mpaka inafika jioni. Haya masaa ulioweza kustahimili, kwa nini usijifanyie tathmini kwamba ni masaa mengi haya? Kwa nini usijiwekee kwamba sasa mimi sigara basi? As-sa'idu man istaghalla ramadhana litaghyiri hayatihi. Mtu mwema ni yule ambaye ameweza kuitumia Ramadhani kwa ajili ya kuibadilisha nafsi yake, kwa maana ameamua kuitumia Ramadhani kuwa ni kubadilisha mfumo wa maisha yaliyokuwa mabaya. Washaqiyu, na mtu muovu, man kharaja minhu kama dakhala, ni yule ambaye Ramadhani imetoka kama ilivyoingia. Yani Ramadhani imekuja kwako, inaondoka, ukiulizwa mabadiliko gani uliyoyapata, huna, labda umenenepa kwa kufuturu sana. Ramadhani imekuja kwako mpaka inaondoka, mabadiliko gani uliyoyapata? Labda utasema nimenunua kanzu nzuri kwa ajili ya kuswalia tarawih. Huyu ni mtu mbaya sana. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara moja alikuwa akitembea, yuko na masahaba, anatoka anaingia msikitini, kama anapanda mimbar na kushuka anaitikia amin. Mara ya pili Mtume anaitikia amin. Mara ya tatu Mtume anaitikia amin. Masahaba ilibidi wamuulize, Mtume umeitikia amin mara tatu, wewe mwenyewe hatukuoni ukiomba dua? Umeitikia amin mara tatu, hatusikii mtu akiomba dua, vipi? Mtume akasema, amekuja Jibril ameniambia mambo matatu ambayo ni dua. Jambo la kwanza amesema, ameharibikiwa yule ambaye dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, nimetajwa mbele yake na yeye hakuniswalia. Maana yake anatajwa Mtume Muhammad alafu hujasema sallallahu alayhi wasallam, umeharibikiwa. Baada ya jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia amin ya pili ni kwa yule ambaye amewapata wazazi wake wawili, yeye akiwa kijana barobaro mwenye nguvu, lakini wale wazazi wawili haikuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Manake Mtume anasema mzazi ni mlango wa pepo, khiari ni kwako. Mzazi amekaa katika mlango wa pepo, utumie kama mlango upite ama umsukume mzazi wako. Ndio leo baadhi ya watu wanawasukuma wazazi wao kwa kuwatukana, kwa kuwashambulia, kuwakashifu. Maskini umeoa mkeo akihangaika, basi antengeneza fitna tu, usimpende mama yako. Mkeo anachoma mpango pale, bwana mimi mbona kila nkilala namuota mama yako? Mbona kila mtoto akilia usiku mimi nikilala naona ndotoni kama mama yako anakuja? Msema vizuri na mama yako bwana. Hapo tayari mkeo anakutafutia moto hapo, sawa Mkeo anakutafutia moto mkubwa sana. Baada ya muda unaweza ukahangaika, unakutana na wale matapeli feki, wale matapeli feki wanaojiita wataalamu. Wewe mtaalamu unaingia ndani kwa mtu, kazi kumnyoa nywele, huwezi kuchukua kitu chochote. Mtaalamu huwezi kutengeneza gari, huwezi kutengeneza umeme. Sasa watu wa namna ile wanakuja wanamwambia mkeo, au umeenda wewe na mkeo, wanakuambia inavyoonyesha hapa mtakosa mwana na maji ya moto. Inaonyesha mama yako
anamroga huyu mtoto, na mama yako ndiye anayekukalia vibaya kwenye mambo yako, hauendelei kwa sababu ya mama yako. Swali dogo tu la kujiuliza kabla hukwenda mbali, huyu mama kama ni mbaya angeniweka tumboni kwake miezi 9? Huyu mama kama ni mbaya angenipambania kwa kuuza kachori na kaimati mimi nisome? Tena wengine maskini ya Mungu baba zao wamekufa mapema, wengine wametelekezwa na wazazi wao wa kiume. Yani mama anapambana yeye, jua lake mvua yake, mama anahangaika barabarani, anauza mahindi, msimu wa mahindi umekwisha, mama anauza, wanasema chaji, kifurushi. Kitembea barabarani unakuta baadhi ya kina mama sasa hivi wanauza vifurushi, miogo imechanganywa, njugu mawe, sijui kitu gani, mikorokoro kibao. Maskini ya Mungu wale kina mama wana watoto wao wanaowalea nyumbani, na kuna mwingine anafanya biashara hiyo, ana mtoto mgongoni, alafu baada ya muda huyu mtoto alivyokuwa bwege anaoa mwanamke, anachonganishwa, anafitinishwa yeye na mama yake kwamba mama yako mchawi atatumaliza. Basi mtoto anaepukana na mzazi wake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitikia amin kwa mtu ambaye kawakuta wazazi wake wawili ama mmoja katika wazazi wake, alafu akashindwa kuingia peponi kwa sababu ya yule mzazi. Sababu Mtume anasema ridhallahi fi ridhal walidain, radhi za wazazi wawili, radhi za Allah zipamoja na radhi za wazazi wawili. Lakini makasiriko ya Allah pia fi sakhtil walidaini, ukiwaudhi wazazi wako kwa jambo ambalo ni la kisheria, umewakosea wazazi wako, umemuudhi Allahu tabaraka wa taala. Ndio Ibn Abbas anasema ziko aya 3. Aya 3 hizi zimeteremshwa zikiwa na mambo matatu. Maana yake aya 3 zimeunganisha mambo 6. Halikubaliki moja isipokuwa yawe mawili. Kwa hiyo 3 katika aya 3 jumlisha 3, mambo 6. Miongoni mwa mambo hayo anishkurli waliwalidaika. Allah anasema nishukuru mimi na umshukuru, uwashukuru wazazi wako wawili. Leo baadhi ya watu watuishi sawa na wazee wetu, tubadilike. Dua ya 3 Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyoitikia amin, anasema Mtume ni kwa yule ambaye amefikiwa na Ramadhani, lakini ile Ramadhani haikumbadilisha na haikuwa Ramadhani ni sababu ya yeye kuingia peponi. Kwa hiyo ikitokea baba Ramadhani imefika mpaka inaondoka, hauna mabadiliko yoyote, una hatari kubwa sana. As-saidu man istaghalla Ramadhana litaghyiri hayatihi, mtu mwema ni yule ambaye ameitumia Ramadhani kuyabadilisha yale maisha yake. Maana yake anakaa kwenye maisha ya usawa. Washaqiyu, na mtu muovu ni yule ambaye kharaja minhu kama dakhala, Ramadhani imetoka kama ilivyoingia. Yani Ramadhani imeingia inaondoka, huna mabadiliko yoyote. Ramadhani imeingia inaondoka, huna kablia huna baadia. Ramadhani inaondoka, sadaka utoi. Ramadhani inaondoka, usemi na ndugu zako, hamna kitu unachopata wewe. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa maneno anasema ya kwamba matendo ya waja yananyanyuliwa kwa Allah kila siku mbili, Jumatatu na Alhamisi. Haya matendo tunayoyafanya ya jana, Alhamisi ya jana, tayari matendo yetu yamepelekwa, na Jumatatu yanapelekwa tena. Yakishapelekwa, Allahu tabaraka wa taala anawasamehe watu wote isipokuwa illa rajulun kana bainahu wa baina akhihi shahna. Watu wawili hawasamehewi. Yani matendo yakipelekwa, sasa fikiria wewe matendo yako ndani ya Ramadhani yanapelekwa, lakini huna msamaha.
unakaa tu ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Alafu ya tawwab tub alaina waghfir lana waliwalidina ya tawwab. Hauna msamaha wewe, pamoja unaomba tuba alaina waghfir lana waliwalidina, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kana bainahu wa baina akhihi shahna, kuna chuki, kuna kinyongo, kuna ugomvi, kuna matatizo baina yake na ndugu yake. Watu wawili hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika, andhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili waacheni mpaka wapatane, ndio wapate msamaha wa Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Sasa wewe Ramadhani imekuja, ni mwezi wa mabadiliko, lakini ubadiliki kupatana na ndugu zako, wewe ni mtu wa namna gani? Ramadhani umekuja, ni mwezi wa msamaha, wewe hausamehi wenzio, wewe ni mtu wa namna gani? Na Allah kishasema khudhil afwa, samehe kwa wale waliokukosea, wa'mur bil urfi, amrisha matendo mema, wa a'rid 'anil jahilin. Hizi ndio kanuni nzuri za kuishi na watu. Ukitaka kuishi na watu, shika mambo haya matatu yaliyoguswa kwenye sehemu ya aya. Khudhil afwa, samehe kila anayekukosea. Khudhil afwa, kila aliyekufanyia ubaya penda kusamehe. Alafu wa'mur bil urfi, amrisha matendo yaliyokuwa mema, amrisha mazuri. Yawezekana yule aliyekukosea muelekeze njia ya usawa. Maisha hayataki hivi, binadamu tutakiwa tuishi hivi. Alafu mwisho wa a'rid 'anil jahilin, puuza wajinga. Kama haujapuuza wajinga huwezi ukaishi. Kama haujapuuza wajinga, na kila siku wajinga wanakufa na wengine wanazaliwa, na kila kwenye taasisi kuna wajinga, na kila kwenye familia kuna wajinga, na kila sehemu kuna wajinga. Na ujiangalie, ikiwa kwenu hamna wajinga, pengine ndio wewe mjinga mwenyewe, lakini kila sehemu wajinga wapo. Siku moja zama za Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akiwa yeye ndio khalifa anaongoza pale, amiri al-mu'minin, kulikuwa na mmoja katika wafuasi wake, wale watu wa karibu wa Saidna Umar, alikuwa anamuomba, bwana, kuna ndugu yangu anatafuta channel kwako. Ilikuwa kanuni ilivyo zamani, mpaka sasa kanuni ndo ile ile. Tuchukulie mfano leo, Sheikh Shaban, Allah mhifadhi amjalie kila la kheri, ni imamu msikiti wa Mtambani, ndivyo? Sheikh Shaban inawezekana kuna channel anazo, kuna mabosi kawashika hivi, na anao yeye mwenyewe, kiona anavaa kanzu mashallah, ana duka ambalo ana uhakika nikifika anachukua. Sawa na tutakiwa kuwa na husda katika jambo kama hilo. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Sasa leo inawezekana Sheikh Shabani watu washaona kwamba yuko na fulani, yuko na fulani, tena maskini ya Mungu wapigi virungu. Unajua miongoni mwa watu wake wa karibu, Sheikh Shabani angekuwa ni mtu wa virungu, kashaomba gari kashapewa. Miongoni mwa watu wake wa karibu, sio yeye chawa, bali ni rafiki yake, ni mtu ambaye ana uwezo tu wa kuamua, bwana Sheikh Shabani chukua gari endeleza maisha yako. Lakini maskini ya Mungu kakaa tu, Mungu atampa lililokuwa na kheri kwake. Unajua kuna kipindi vya kupewa vina masimango navyo. Sasa itokee Sheikh Shabani anakuja mtu, bwana Sheikh naomba channel nifike kwa fulani. Sheikh naomba channel nifike kwa fulani. Naomba channel nifike kwa fulani. Wapo watu wa namna hiyo. Wakishakuona wewe uko karibu na mtu fulani, basi jambo la kwanza anaomba channel ya yule mtu awe naye karibu. Ndio maana baadhi ya watu wengi wakishawashika baadhi ya watu, channel ya kupi. Yaani kama una jambo nione mimi nitaenda kumwambia yule bwana. Yawezekana nikakupa channel wewe, alafu ukaharibu wewe na ukaniharibia mimi pia.
Saidna Omar ilitokea ndugu yake kaomba channel akutane. Yule mfuasi wake kiongozi miongoni mwa viongozi kaomba channel akutane na Saidna Omar. Basi alipokutanishwa yule bwana akamuomba, yupo ndani katika ile nini hekalu la kiongozi, akamwambia Saidna Omar, kuna ndugu yangu anaomba tukutane, ana mazungumzo na wewe. Maskini ya Mungu hajamuuliza ndugu yake unaenda kuongea nini. Yule ndugu alipofika kwa Saidna Omar akaanza kumwambia, Omar, nilikuwa naitafuta sana nafasi ya kukutana na wewe. Omar, watu wanakufa njaa, wewe umekaa. Omar, wewe ni kiongozi wa namna gani? Omar, unawatesa watu. Omar, unawanyongesha watu. Omar, wewe ni kiongozi ambaye hujui majukumu yako. Alitoa yule bwana maneno mingi sana. Baada ya kutoa yale maneno, Saidna Omar kajazibika. Mwenye ndugu yuko hapa sasa, ndo katengeneza channel. Ndugu yangu kakutane na Saidna Omar, unaenda kumkutanisha ndugu yako, ndo akili zake namna hii na mtu. Yule bwana Saidna Omar kajazibika, anatetemeka, anataka amshike yule bwana. Huyu aliyetengeneza channel anamwambia Saidna Omar, ya amira almu'minin, hivi usome aya ya Mwenyezi Mungu? Sasa kuna kipindi kuna watu wakijazibika wanabadilishwa na nini? Na Qur'ani. Aya ipi? Mwenyezi Mungu anasema khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Mungu anasema mambo matatu: khudhil afwa, samehe; wa'mur bil 'urfi, amrisha yaliyokuwa mema; wa'rid 'anil jahilin, puuza wajinga. Huyu mjinga kama wajinga wengine. Pamoja ndugu yangu, pamoja mimi ndiye niliyesema aje, sikujua nini anataka kusema, mpuuze huyu, ni mjinga kama wajinga wengine. Saidna Omar pale pale roho yake ikashuka, jazba ikapungua, akaamua kupuuza. Kwa hiyo hata kwenye maisha ya kawaida wajinga hatukosekani, wajinga tumo. Kwa kuwa wajinga tumo, ili uishi na watu vizuri, chukua kanuni tatu: khudhil afwa, samehe; wa'mur bil 'urfi, amrisha mema; wa'rid 'anil jahilin, puuza wajinga. Ikiwa kila jambo unaliweka wewe, haiwezekani. Unakuta mtu mwingine shingo lake akinuna kidogo, shingo limetuna limetoka kuliko nini, kameza mengi huyo. Sasa kuna kipindi acha kuyameza mambo, puuzia baadhi ya matatizo. Sasa Ramadhani imekuja, Mtume anasema yule ambaye kafikiwa na Ramadhani hajasamehewa, basi mtu huyo amepata hasara. Sasa ili tusamehewe na si lazima tusamehe, si ndivyo Kwa hiyo kama una matatizo na ndugu yako, matendo yetu ndani ya Ramadhani yanapandishwa alhamdulillah, Jumatatu, Alhamis. Sasa yakifika kule kwa Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ndio anasema kwamba andhiru hadhaini, hawa wawili waacheni kwanza, hata yastaliha, mpaka wapatane. Ndugu yangu ambaye hupatani na ndugu yako, una uhakika utaishi mpaka lini? Una uhakika mtapatana lini? Ukifa haujapatana na ndugu yako ndo iwe nini? Amekufa ndugu yako hamsemi, utaenda vipi kwenye huo msiba? Kwa hiyo tuitumie Ramadhani kwa ajili ya kubadilisha mwenendo wetu. Unajua Mungu namna anavyosema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ndio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Tukisema Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, ndiyo, lakini ni kwa watu wote? Hapana, ni kwa wale wanaotaka mabadiliko. Ramadhani ni mwezi wa kujifanyia tathmini, ndiyo, ni mwezi wa tathmini kwa watu wote? Hapana, bali ni mwezi wa kujifanyia tathmini kwa wale ambao wanataka kufanya tathmini ya matendo yao. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Saidna Omar anasema maneno haya, jifanyieni tathmini kabla nyinyi hamjakutana na Allah mkaenda kuulizwa kwa funga zenu. Leo Ramadhani ya leo, jiulize, pata muda kaa. Ramadhani ya kwanza nilikuwa hivi, Ramadhani ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kuna watu kila Ramadhani zinavyozidi kwenda, ucha Mungu ndio unazidi kwao.
baadhi ya watu kila Ramadhani inavyozidi kwenda mbele ndiyo uchamungu, mapenzi, hamasa, ibada zinazidi kwao. Lakini subhanallah, kuna watu kila Ramadhani zinavyozidi kwenda ndio wanazidi kupoteza. Walianza na 100 wanamaliza na 3. Sasa Ramadhani ni mwezi wa tathmini. Angalia matendo yako uliyoyafanya. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala habadilishi yale mambo walionayo watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilishe katika nafsi zao. Kipo kisa kimoja cha kuchekesha, huwa wanakizungumza baadhi ya mashehe, na hiki kisa pamoja kikiwa ni cha kuchekesha, lakini kichukue kwa njia ya mazingatio. Mashehe wanasimulia ya kwamba siku moja panya alimtongoza ng'ombe. Hiyo kwanza haiwezekani, tunakubaliana kisa kama hiko hakiwezekani, tunakubaliana, tukubaliani, lakini ndio cha kuchekesha. Lakini wewe kichukue katika mfumo wa nini wa mazingatio. Panya baada ya kumtongoza ng'ombe, ng'ombe akamkubalia. Ng'ombe alipomkubalia akaambia basi sawa, twende kwako. Ni kisa ambacho sio cha kweli Hakuna mtu anayeweza akasikia mitongozo baina ya panya na ng'ombe wanatongozana vipi, sawa Lakini wanakitaja baadhi ya mashehe kwa njia ya mazingatio. Ng'ombe akaondoka na yule panya. Unakaa wapi? Mimi nakaa huku. Safari imeendelea. Walipofika mmoja miongoni mwa sehemu kuna maji, ng'ombe anamuuliza panya, kwako wapi? Kwangu tukivuka eneo hili. Haya tuvuke twende. Panya anamuuliza ng'ombe, ninavukaje? Maji yashakuwa mengi haya. Kipindi mimi natoka na kufuata wewe maji hakuna. Sasa mvua zimenyesha, maji yamefika, mimi nikiingia na kufa hapa. Ng'ombe akamwambia, kwa hiyo tatizo ndo hilo. Haya, panda kwangu twende. Baadaye utakuja ukiangalia hiki kisa na mazingatio nitakayokupa. Panda kwangu twende. Ng'ombe akambeba panya, switi wake. Baada ya kumbeba amemvusha lile eneo. Haya, tuendelee na safari. Wakaendelea na safari. Wameenda safari yao mpaka walipofika. Ng'ombe anamuuliza panya, atufiki? Anaambia bado kidogo tufike. Wakafika sehemu, anaambia bwana, tushafika nyumbani kwangu. Nyumbani kwako wapi? Nyumbani kwangu ndo hapa unapopaona kile kichuguu. Sasa anamuonyesha kuna kichuguu, anaingia. Anaambia kwa hiyo kunitoa kote kule, uona tegemea mimi na wewe tuishi hapa? Ukinipenda itabidi tuishi. Haya, hebu kwa mfano wewe umeingia ndani, mimi naingiaje humu sasa? Nyumba ya panya ng'ombe akai, si ndivyo? Mwisho wa siku ng'ombe akamwambia panya, mimi sikuwepo na wewe hukuwepo, na huyo aliyesimulia hakuwepo, na yeye mwenyewe aliyemwambia hakuwepo. Ni kisa tu katika hikma za kuwatengeneza watu. Ng'ombe akamwambia panya hivi, tafuta mpenzi saizi yako au jenga nyumba kubwa ambayo mimi nitaishi. Tafuta mpenzi saizi yako ambaye mtaishi kwenye kijumba chako, au jenga nyumba kubwa ambayo mimi nitafanya nini? Nitaishi humo. Panya kabaki analia tu, aliambiwa ni usawa. Kwa hiyo hata sisi Ramadhani ilipokuja, ule ucha Mungu tunaoambiwa la'allakum tattaqun, hapa ndio utaelewa hiki kisa. Ule ucha Mungu sio kitu kidogo. Yaani ucha Mungu ni kitu kikubwa mno. Ima tuchague kuachana na makorokoro yetu tulionayo, mambo ya hovyo tulionayo, tuupokee ucha Mungu, au kama hatuwezi basi tuishi katika maisha yetu ya kawaida. Ndio la'allakum tattaqun, ili moyo wacha Mungu. Tathmini mwaka huu tu, usianze Ramadhani hizo zilizopita. Tukianza kuulizana, kuna mtu kafunga Ramadhani 50 humu,
kafunga Ramadhani 50 lakini bado ana matatizo kibao. Sasa tuangalie Ramadhani ya leo ambayo tuko nayo ndani ya mwaka huu imekubadilisha vipi? Matendo ndiyo anayokufanya we ubadilike, sio kutamani. Najua kila mtu anatamani, yani kianza Ramadhani kuna wengine wote status Ramadhani Karim, Ramadhani Mubarak. Yani kuna mtu atatafuta picha yake ana kanzu na watakia wote Ramadhani Karim. Nafanya kila mtu atafanya. Na kuna watu wanatamani, tena mwingine anaandika na kuomba dua, Mwenyezi Mungu tukubalie funga zetu, tujalie tuwe wacha Mungu. Lakini mbona matendo yako hayaendani na ucha Mungu? Ile al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-isti'dadu li yawmi ar-rahil wal-ridha aw al-qana'atu bil-qalil, mbona kwako hayapo? Maana Saidina Ali alisema at-taqwa arba'un, taqwa ni mambo manne. Kisikia watu wanasema ucha Mungu, ucha Mungu, ucha Mungu, ni mambo manne. Jambo la kwanza al-khawfu min al-jalil, kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Kawaida ilivyo, wa amma man khafa maqama rabbih jannatan, au wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ukiwa na hofu ya kumkhofia Mungu tu tayari umefanikiwa. Na hii hofu unavyoipata ndani ya Ramadhani, Ramadhani ukweli. Kuna kipindi watu wakifika baadhi ya mida, yani kuna mtu anatamani, yani ingekuwa sio Mungu hapa, ningeonja walau kidogo tu nikazie swaumu. Sinatokea Ramadhani. Sasa namna inavyokuwa Ramadhani unaogopa walau kukazia swaumu, ndio utakuta mtu akisukutua pale, kamaliza kuchukua udhu wenye kulateni, anabaki dakika nzima anaanza kutema tupu. Anakuja mpaka mlangoni anarudi tena anatema tena. Huo uongo. Sisikutue basi. Kama ushajijua uko namna hiyo, ile yote inakuwa ni al-khawfu min al-jalil. Ramadhani mtu anaogopa kufanya maasiya, ndio ile anta'budallaha ka'annaka tarahu. Ramadhani tunamuogopa Mungu kana kwamba tunamuona, ibada vile tunavyozifanya. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mtume aliulizwa kuhusiana na ihsan. Sasa Ramadhani hapa mfano tunaisikia harufu tambi huko, si ndio Lakini mpishi hata mmoja hawezi kuthubutu aseme tonge moja tu walau mimi mpishi nianze kuonja. Haiwezekani, kamwe haiwezekani. Kwa hiyo baada ya Ramadhani tutakuwa na tathmini nzuri, al-khawfu min al-jalil tutakuwa tumeacha moja kwa moja, wal amalu bitanzil, na kufanya matendo kwa mujibu wa Qur'ani. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kitabu kitukufu kimeteremshwa. Hudan linnas, Qur'ani sio kitabu tu cha kawaida, bali ni muongozo wa maisha ya watu. Tunataka kuoa, Qur'ani imetufundisha. Kuuza imetufundisha. Kununua, kukopesha, kuweka bondi, kila kitu Qur'ani imetufundisha. Basi maisha yetu ya Ramadhani, ule ucha Mungu unapatikana kwa kufanya matendo kama yalivyoteremshwa kwa kinywa kipana cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo jingine, wal isti'dadu li yawmir rahil, kufanya maandalizi kwa ajili ya kifo. Hizi funga tunazofunga sie wenyewe tunajifanyia tathmini tu, ya Rabb, kwa kuwa Mtume kasema al-Qur'an was-siyamu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyama, funga na Qur'ani vitamuombea mtu siku ya kiyama. Ya Rabbi jalia na mimi funga ikaniombee. Tena funga inaanza kukuombea kabla ya kiyama, kaburini tu pale wakija wale malaika kuhoji, funga inakuja inakugadi, huyu alikuwa anafunga. Unakuta kuna mwingine anafunga tu, ya Rabbi funga yangu ikaniombee, sina mimi ibada ya Rabbi. Ndio hilo tu ya Rabbi, basi ni kujiandaa kwa ajili ya kifo. Lakini mwisho, walqanaatu au waridha bilqalil, kutosheka na kile kichache chako. Ramadhani hatuticha juu. Ramadhani mtu anaogopa kudhulumu. Ramadhani inawezekana ukizidishiwa chenji dukani ukarudisha. Si wapo watu wa namna hiyo bado wako hai bwana. Kuna mwingine hata Ramadhani
anazidishiwa chenji na anaminya. Sasa mtu anazidishiwa chenji na imamu, muda wa sadaka zile wanatoa sadaka watu wengi, imamu kashachanganya, akapokea 10, kaja mtu katoa 2, nipe 5,000. Mtu katoa 2,000 hapo anataka chenji 5,000. Imamu ushachanganyikiwa tena, umechukua unampa 5,000. Mtu afanye hivyo ndani ya msikiti, itakuwa uko barabarani. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Jitathmini mpaka sasa imekubadilisha vipi Ramadhani? Na mabadiliko hayaji tu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi mambo ya watu mpaka wao wenyewe waamue kubadilika. Amua kubadilika, acha mambo ya ajabu. Ramadhani kubadilishe, uishi hata baada ya Ramadhani. Na mabadiliko hayaji hivi hivi. Mabadiliko yanataka muhanga. Mabadiliko yanataka juhudi. Mabadiliko yanataka kujifunga kibwebwe. Mabadiliko yanataka maamuzi ya kikatili kweli kweli. Ndio Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wale wanaofanya bidii katika kuyatafuta mabadiliko tunawaongoza. Hauwezi kutafuta mabadiliko wewe Ramadhani inaingia, yani watu wanafanya adhkari na nini, muda wako umelala tu. Tena unatafuta sehemu yenye feni linalowaka sana. Alafu ukigusa ukiulizwa wanasema usingizi wa mwenye kufunga pia ibada. Haya, huu usingizi wako una nguzo ngapi kama ni ibada? Vitenguzi vyake vingapi? Sio vibaya kulala, lakini sio Ramadhani uitumie kulala tu. Au Ramadhani uitumie kucheza karata tu. Ramadhani unaitumia kuangalia movie tu, yani wewe huna lolote unalofanya. Lazima ufanye muhanga. Pata muda, soma. Kipindi somo ikiwa kali unasoma Qur'ani unaona kama utumbo unakatika hivi. Hapo ndo somo imekubali kweli hiyo. Sio kidogo tu unaenda chooni mara umekoga, umelala kifudifudi. Haieleweki, unalala chali. Ramadhani haina malengo hayo. Kwa hiyo lazima tuitumie Ramadhani, na Allahu tabaraka wa taala atatujalia kila la kheri. Tufunge maneno yetu kwa maneno ya Ibn al-Qayyim ambayo tumeyanukuu sana. Anasema as-sa'idu man istaghalla Ramadhana litaghyiri hayatihi wash-shaqiyyu man kharaja minhu kama dakhala. Ibn al-Qayyim anasema as-sa'idu man istaghalla Ramadhana, mtu mwema ni yule aliyeitumia Ramadhani litaghyiri hayatihi, kwa kuyabadilisha maisha yake kutoka kwenye ubovu na ubaya akaingia kwenye uzuri. Wasaidu, na mtu mwema, washaqiyu, na mtu muovu ni mtu gani? Man kharaja minhu kama dakhala, ni yule ambaye Ramadhani imeondoka kama ilivyotoka. Jiangalie, Ramadhani isiingie ikaondoka wewe uko vile vile. Lazima tubadilike, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuyatengeneza tunayoyakusudia. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko, lakini mabadiliko hayaji kwa kutamani. Lazima upambane kuyatafuta mabadiliko. Ramadhani ni mwezi wa kujifanyia tathmini. Yani asubuhi mpaka inafika jioni unafanya tathmini, nimefanya nini? Nimeharibu wapi? Nimeboresha wapi? Utaweza kufika kwenye malengo. Kinyume na hivyo, ya Tawwabu tuba alaina zitakuwa nyingi, na inawezekana ile funga isipokubadilisha tukawa hatukubadilikiwa, tukawa hatujasaidika na hatujafaidika na hiyo Ramadhani. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala tukubalie ibada zetu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala